Wilson Oruma jana ukimsikiliza Alikamwe kwa kila ambacho amekizungumza, Alikamwe alisema kwamba wao malengo yao ni kuchukua ubingwa. Sio kama tunaelewana hapo, kuchukua ubingwa wa mashindano haya ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Lakini ukimsikiliza Gamondi ni kama kila hatua yeye anaipa uzito kwa nafasi yake kama mwalimu. Kwa hiyo group stage hawezi kuichukulia kawaida, kwa sababu tu ni mashindano makubwa, ni mashindano ambayo yanatazamwa kwa namna ambavyo timu zote zimefika hapo kwa kuonekana kwamba ni timu ambazo ni bora, hazijafika tu ili mradi. Yes. Yeah, binafsi Gamondi namuelewa. Yes, Gamondi namuelewa kwa sababu unajua CAF Champions League ni mashindano makubwa. Si ndio? Mm-hmm. Kwenye ngazi ya vilabu ndio mashindano nambari moja. Soma leo. Na kwenye CAF Champions League kuna wanaoshinda taji huwa wana tabia. Soma leo. Ambao tunasema ni pedigree. Mm. Ya kushinda CAF Champions League. Unaelewa? So Gamondi anaelewa kwamba kwa timu ya Tanzania hakuna timu ya Tanzania ambayo inaweza kutoka kifua mbele. Tangu mwanzo wa mashindano wakasema kwamba sisi tunakwenda kushinda CAF Champions League. Unaelewa? Kwa sababu hatuna hiyo pedigree, hatuna hivyo vinasaba vya kushinda taji la CAF Champions League. Unaelewa? Nakumbuka kauli ya kocha wa zamani wa Mamelodi Sundowns, Lulani Mokoena, wakati anazungumza watu wanamponda kwamba pamoja na uwekezaji mkubwa sana ambao Mamelodi wanaofanya kwenye kikosi chao, lakini timu inashindwa kwenda kushinda CAF Champions League. Unaelewa? Ndio. Lakini Lulani Mokoena akawaambia sio issue ya kusajili wachezaji. Sawa. Timu yenyewe inapaswa kuwa na vinasaba, inapaswa kuwa na zile DNA ya kushinda CAF Champions League. Na when it comes kwenye DNA ya kushinda CAF Champions League, kuna timu ambazo tunazifahamu. Ina angalau ufike sehemu ushinde hata mara moja. So unaelewa? So Gamondi mimi namuelewa kwamba kwake atachukua mechi baada ya mechi. Unaelewa? Deni ataona kwa sababu hata msimu uliopita wakati Young Africans wanafika group stage. Ilikuwa ni kwa mara ya kwanza baada kupita miaka 25. Sawa. Sasa huwezi qualify kwa mara ya kwanza hatua ya makundi baada ya miaka 25. Wakafika robo finali kwa mara ya kwanza kwenye historia ya club. Ni msimu uliopita tu. Ndio. Alafu leo wewe utoke kidali mbele kwamba sisi msimu huu tunakwenda kushinda. No, haifanyi kazi. Kwa hiyo bado hawana hiyo DNA ya kuchukua bado Champions League. Young Africans bado. Inaweza ikatokea. Na kama ikitokea you take it. Umeelewa? Kwa mfano kama wakati wanafika finali ya kombe la shirikisho. Waliweka malengo hatua ya makundi, si ndio? Lakini wakawa wanaenda mechi baada ya mechi. Mbona kama hiki kinawezekana? Lakini huwezi kuplani kwa ukubwa wa Young Africans kama taasisi. Sawa, na record yao kwenye mashindano ya CAF Champions League. Huwezi ukatoka eti asubuhi tunasaba naye. Sisi Afrika hizo timu zipo. So mimi Gamondi, inawezekana kwa kikosi ambacho wako nacho kinawapa hiyo. Yes. Lakini wataenda mechi baada ya mechi na baada ya mechi. Na kwa upande wa hali inawezekana yakawa anafikiria kwenye namna ambavyo walitoka kwenye ile mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns kwamba kama tuliweza kumcontain Mamelodi Sundowns home and away. Si ndio? Tukafunga goli ambalo mpaka leo mimi ukiniuliza nasema ile limebaki kwenye mimi. Nasema ile lile lilikuwa bao. Si ndio? Akaangalia ile mechi namna walivyotoka, akaangalia additions walivyofanya kwa the season hii akasema tuseme sisi malengo yetu ni kwa ajili ya sasa, malengo hayawezi kubadilika ghafla kiasi hicho. Sawa.